So kuna unaona mila, kuna vile wanakumulika. Wewe unasema uko kawaida kwa barabara na uko kawaida. So uko ukitembea tu na uko mpole vile, hauna maneno mingi. Kuna kioo iko side mbili. Hii side inaonyesha vile umevaa, vile uko. So hivyo ndo nikuja kuonyeshwa, nikaambiwa it's either niitikie mzazi wangu akufe ama apoteze mtoto. So siwezi taka mzazi wangu akufe bure. Nikaitikia. Ukaitikia nini? Nikaitikia kwangu kufanya assignment yao. Ukitaka unaona kama u? Ukitaka kufunga maombi kuna vile ulikuwa unafanya hivyo. Unafanya hivyo? Na ukitaka kuangusha gari kuna vile ulikuwa unafanya hivi. Unafanya hivyo hizo tatu. Oh, zinagu. Unaangalia na macho ama unafanya hivyo? Nafanya hivi kuliko niangalie na macho. Gari inaanguka. Kuna saini nyingine ulikuwa umepewa? Ya kumwaga damu kuna saini kwa nimepewa. Kama gani? Nikikufanyia hivi. Tuonyeshe tu. Ah, hiyo ni ya kumwaga damu. Je, somo dhaka? Hii kidole hivi, nitakufanya hivi ukose kuona. Sasa kajira tiriri. Ungikida hajikite yo, we nawe ciria kindire ki? Asa ndige ciria. Wona ni tukugagira wa kirima. No iciria mundu cenki areke kiti. Na kama hii kufu wakati kigoco inaendelea munafunga, ndio gufu, yani kigo gufu za kigoco ziziende. Ni mnafanya nini? Kigoco kuna veli unafanyanga hivi. Inakosa kuendelea. Kaya muriaga ni utiana. Wakati ulikuwa mnaenda na huko kuzimu, ulikuwa unaenda nani, kuna watu ulikuwa unaona huko mumeenda na wao, mlikuwa wengi ambao mlikuwa unapewa kazi? Tuko wengi sana. Anataka kujua ulikuwa unapata pastors, walimu, madaktari, watoto, watoto. Kuna watu kama hawa? Sana sana kuna pasta suko. Kuna walimu. Na kuna hadi wanafunzi. Lakini kuna wanafunzi hawa. Hariwa sana sana. Ni wachungaji. Abiria sana sana. Wachungaji. Wachungaji wanaenda kufanya nini huko? Wanafikiria ni pasta mwenye ameabudu Mungu, lakini Mungu wake sio huyu mwenye ako mbinguni. Ni huyu anaendea pawa huko kusini. Na ndiye anapewa nguvu za kuponya na kufanya mambo zingine. Unafikiria hiyo kanisa ni nzuri, unaenda na kuombea mambo yako inaharibika. Akisema utapokea kila kitu unataka. Kwenda kwa class direct ndo watoto wakaanza kuanguka. Sasa nilikuwa najiuliza ni nini nafanyika. Ndio sasa hao wengine walikuwa wanaanguka lakini wewe huanguki. Mimi nilikuwa inafika mahali nikilala, ikifika masaa saa 9 saa 10 usiku, sikuangi na kuanga, akili yangu ikuangi na kuanga imepela kwa mahali, sio naacha mwili hapo. Naenda. Unaenda wapi? Naenda kwa sema kuzimu. Kuzimu ni wapi? Ni na huko chini ama ni wapi? Ni huko chini. So ukienda huko wanakupea kazi. Kama mimi nilikuwa nimepewa kazi ya kuua, kuangusha magari na kukamata watu kanisani ama kuangusha magari. Kama ukienda huko, wakati ulienda huko uliona nani huko? Huko ulienda kuzimu, wakati ulienda huko mara yako ya kwanza uliona nini? Nikienda kuzimu mara yangu ya kwanza niliona mfalme amekaa hapo amevaa crown. So kuna watu wengi wamejoin huko. So wakikukamata wanachukua roho yako wanaifungia mahali. Wakifungia mahali, so itakuwa vingumu utoke. Vile anataka ufanye hivyo ndio utafanya. Sasa kuna vile wanakufanyia ili uamke waanze kukupea biashara. Na ukikosa kufanya hivyo kuna mali wanakufungia. Kaa sio hivyo, wanakutoa sacrifice ama wanakuambia wanaweza toa mzazi wako,
mzazi wako ama mwenye mekaribiana na ama sister au wakati nilionyeshwa picture yako so picture yako walinionyesha vile ulikuwa umevaa na inakuanga kwa mila mila wanakuanga na mila wanakuonanga ulionyeshwa kwa mila walinionyesha kwa mila ili wanionyeshe nikaambiwa unaletwa kwako nilifika nilipewa kazi nikuja kanisani nikamata watu mawazo juu hawatani gundua oh ukabuku kuja kwa kanisa yetu sasa ukamata mawazo pia mimi nikamaza mawazo ndio nikujue nisiulize zile maswali gari zikianguka unaangalia gari zinaanguka kama ngapi hivi nimeangusha mingi sana kumbuka kama moja uliona ikianguka moja ilianguka tukiwa ilikuwa tukiwa tunaenda ocha Meru so kwa barabara kukapatikana accident so mama jui ni mimi nafanya hivyo juu tumekana yeye so ajielewi mimi niko kwa dirisha juu sana sana mimi nimekaa kwa dirisha hiyo time nikiwa na hiyo powers nilikuwa nakatalia kwa dirisha nikiangalia gari hivi nikiangalia hivyo gari inaanguka yenyewe Na ikianguka sasa wewe kazi yako inamalizika hapo? Ikianguka mimi naacha naenda shughuli zangu zingine. Ama narudi huko nasema nimemaliza kazi. Kuna kitu utapewa ukimaliza kazi? Wakupeange kitu lakini wanakuambianga wakupe wanakupea gari. Gari inakaa ya magolden hivi. Na hapo juu inakwanga imekuwa kimaua. Na wewe unafurahia kuona hiyo kigari, si ndio? Ndio juu hiyo time sijielewangi juu sikwangi. Aya, umesema unapeonga kazi nyingine ya kuua watu.